Utulivu wa mwili na fikra havikuwa sawia. Akili na mawazo yalikuwa na mtafaruku mkubwa sana. Sikujua nilichokipoteza wala ninachokitafuta kwa wakati huu. Muhimu na cha kunifaa ni dua. Maana hata aliye hasi alishanikana. Majuto yaliyozidi kukufuru kuliko kubuhu. Uzito wa upweke, huzuni, majonzi. Vyote vikinibebesha mzigo nisiotarajia kukosa furaha. Ni kweli nipo na walimwengu. Ila kimtazamo nipo jangwani. Najua linaniwakia hata sielewi ikifika zamu ya upepo. Mchanga wote kunitibukia. Pengine ndo mwanzo wa kuipoteza nuru ya macho yangu. Na tumaini la moyo. Ingependeza unikumbuke kwa dua. Japo imani ya roho yangu ijengeke thabiti. Nikiwa nimekaa hapa nawaza. Nawaza yote hayo angalau walioko upande wangu wasipitie hili. Na hata wakipitia, wasifikie nilipofikia. Na hata wakifika, wasiumie nilivyoumia mimi. Na hata wakiumia, basi wasipate maumivu kama niliyopata mimi. Na hata wakipata maumivu, yasiwe maumivu makali kama alioniumiza mimi. Hata akiwa maumivu makali, basi wajue niliumia kiasi gani kuitengeneza kile ambacho walikidharau.